Hello, my good people. Kulala, kuamka inakuanga ni mapenzi ya Mungu. Kukuja gaf, ukuje umalize miaka mbili, umalize contract, urudi nyumbani ukiwa mzima, inakuanga ni upendo wa Mungu. Wakati umejipanga kurudi nyumbani, uone umemaliza contract yako, miaka yako mbili, haujagojeka, haujateseka. Hata ikiwa ulikuwa na mateso kidogo kidogo, umefikisha miaka yako mbili na imefika wakati wako wa kurudi nyumbani. Ushukuru Mungu, wakati umefika nyumbani unafaa kuwa unashukuru Mungu. Before turudi nyumbani, inafaa kuwa si eti akili yetu tu ikuange tu kufurahia na kuimba nyimbo, mahali nimefika, mahali nimefika, kama si sijui mulisema sitafika, sijui vitu zingine huwa tunafanya kama jokes, vitu zingine huwa tunasema kama kuintimidate watu wengine, vitu zingine huwa tunasema ati unaenda unaweka tu nyimbo za kuonyesha watu wengine, ni kama ni wewe mwenyewe umejifikisha pale. Tunafaa kuwa tunaomba Mungu sana. There is one thing I usually say here. Wakati unataka kurudi nyumbani, si lazima utangazie kila mtu kwa kijiji. Si lazima hata uambie watu wenu wote ati wewe unarudi nyumbani. Saa zingine it is better to shut your mouth. Yes. Sababu haujui ni nani wa mdomo baya, haujui ni nani anakutakia mabaya. Siku hizi hata madada na madugu wako na wifu na mtu, wako na bifu na bishi sababu ya maisha yako. So let us learn to keep our life secret, yani privacy of your life is very much important. Ni kwa nini huwa nasema hivi? Ni mambo mingi sana huwa ina happen kwa watu. Sana sana mtu amefanya kazi. Imagine mtu amefanya kazi for 2 good years. Hakugojekea Saudi Arabia, hakugojekea Lebanon, Katara ama wapi, hakugojeka. Hakuteseka, hakufanyika kitu, haikufanyika kitu. Amepanda ndege, amerudi nyumbani, amefika nyumbani. Amefika yani, amefika Kenya, si nyumbani, amefika Kenya. Amepanda ndege, ameokoka kutoka hapo, na amepanda hata amefikiria hata ati apande hata gari ingine ya kumpeleka, lakini wakati tu ako karibu na kufika kwao nyumbani, unasikia mtu amepatwa na ajali na maybe amekufa, amefanyika kitu ama kuna kitu ingine imefanyika. Stories zingine huwa tunaona ni kama stories za Jaffa. Na watu wengine sana hapa huwa wanasema oh, mnaletanga stories za Jaffa, sijui vitu zingine hazija happen. Kuna a case ya our colleague Tim Strong mwenye kwa saa hii ako hospitali. Kitu ya kuhusunisha ni aliweza kumaliza contract yake akaongeza hata mwaka mzima. Hakuwahi gojeka, hakuwahi patwa na shida. Aliweza kusafiri tu vizuri sana na hakuwa amekosana hata na bosi wake. Aliweza kusafiri tu vizuri sana. Akaenda akafika Jomo Kenyatta Airport vizuri sana, akiwa tu mzima, hana shida yoyote. Akapada ndege, alikuwa akienda Kisumu. Akapada ndege ingine kutoka Jomo Kenyatta Airport kwenda Kisumu. Kufika Kisumu akaenda kupanda gari ndio aende kwao nyumbani. Hapo katikati, kabla hajafika kwao, kabla ya only 1 kilomita, 1 kilomita, akapata ajali na badala ya kupelekwa nyumbani alipelekwa hospitali. Saa hivi venye tunaongea ako kwa hospitali amelazwa, mguu yake imefujika. Thank God hakukufa. But natakanga niseme hivi. Guys, washa tuwashe kuwa watu wa kutangazia kila mtu unarudi nyumbani. Sababu what I believe kuna uchawi. Uchawi inakuanga, uchawi inakuanga. Watu wengine hata mafamilia wanaweza kuwa hawakuonei mazuri.
Washa tukiwa ni kurudi rudi na njia zingine hata watu wa kuonange tu. Kuna hata communities zingine tunajua. Wewe ndiye mwenyewe unajua community yenye umetoka. Ikiwa unajua community yenye unatoka, watu wanakuanga hivi, wanakuanga hivi. Tunafaa kujua vile, tunafaa kujiweka in a private life. Tuache kuwa tukitangazia kila mtu ati unaenda nyumbani. Oh, mimi nakuja siku fulani, mimi nakuja. Yes, hata ikiwa ni kuambia utakuja, washa kuambia specific date. Yes, mtu mwenye wakuambia hata specific, hata ikiwa mama yako unajua ni mtu mwenye hawezi nyamaza, unaweza hata yeye kosa kumuambia. Muambie tu mimi nitakuja. Muambie hata mimi nitaweza kuja next week ama naweza kuja next month, lakini huko naenda. Enda umsurprise ama wenda umuambie ukifika. Sababu hata wazazi wengine hawajuangi kunyamaza, hawajuangi kunyamaza. Utamuambia na muambia hii staki watu wajue, na yeye ataenda kuambia rafiki yake na amwambie, na hataki watu wajue, na hivyo ndivyo inakuanga. At the end unajipata pabaya kama hapa. Yes, vitu zingine huwa zina happen na reason, but zingine huwa zina happen sababu ya mauchawi. I believe kuna kuanga na uchawi. Ikiwa wewe uko pale, ukirudi nyumbani huwa unafanya aje? Huwa unatangazia kila mtu? What are the consequences za kutangaza, kutangazia kila mtu? Ama kuweka kwa social media, mimi niko nakuja, I'm coming, na saa hiyo ndio unaenda. Huwa nasema hata ikiwa ni video una make, washa weka hii video after kila kitu umemaliza. Si vibaya, but ikiwa unaenda, washa uwe umeshafika, weka release ile video. Chukua video, yes, lakini release video after umefika. Washa kuweka kabla hujafika, sababu watu nakwambia ni wachawi. Watu, hakuna watu wenye wanatakia watu mazuri. Hata madugu zako ama madada zako wanaweza kukutakia mabaya. Tujaribu kuweka life zetu in privacy. Yes, tuanze tukue tu watu wa kufunga midomo. Si kila kitu unataka kufanya umetangaza. Mimi nataka nifanye hivi umetangaza. Tumeona watu wengi sana, hata mtu ameshafika nyumbani, akifika nyumbani unasikia amekufa. Mwingine amefika nyumbani amegojeka. Mwingine amefika nyumbani hata pesa yenye ulikuwa umekuja kutafuta inaenda hivyo, inaenda hivyo. Ona sasa kama huyu atatumia pesa yake yenye alienda nayo, ataitumia kwa hospitali. Ni sababu ya nini? Maybe sababu aliweza kutangaza. Sisemi ati ni kurogwa alirogwa, but some things we have to think. Na tunafaa kuwa tukifikiria. Ebu write in the comment section. Kukua tukitangaza kila kitu, kila step yenye tunataka kufanya, is it okay? Is it light? Ama tunafaa kufanya nini? Wewe mwenye uko pale, ukienda nyumbani huwa unaambia nani? Huwa unaenda aje? Ebu tujaribu kuelimisha watu wenye hawananga second thought, wenye hawaelewangi, wenye huwa wanapuuza wakisema hakuna uchawi, wakisema mimi nimezingirwa, hata Mungu apendi mjinga. Mimi nimezingirwa na damu ya Yesu, hakuna hata Mungu apendi mjinga. Ni lazima ujikinge ukiambia mtu Mungu akukinge. Hata wewe jaribu kujiokoa. Si lazima useme mimi nimezingirwa na damu ya Yesu. Hata nimerudia hivi na nimerudia tena. Hata Mungu hapendi mjinga. Ni lazima hata wewe ujaribu kujikinga. Yes. Otherwise, quickly recovery for our team strong. Na tuwe watu wa kujishunga na watu wa kufunga midomo zetu. Shunga vile unafanya mambo yako. Ukitaka kurudi nyumbani, jua ni nani unatangazia. Ni nani na nani amejua. Itakuwa aje, jiulize maswali mingi. Itakuwa aje. Otherwise, thank you guys for watching. Continue subscribing, like, comment and share.